Kumekuwa na vikao vya hapa na pale vinavyofanywa na mabosi wa Yanga sambamba na wachezaji na benchi la ufundi la timu hiyo ili kuweka mambo sawa kuelekea mechi ya marudiano ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Silvers Striker ya Malawi. Na unaambiwa vikosi hivyo vinavyoendelea ndani ya Yanga, hivyo vikao ambavyo vinavyoendelea ndani ya Yanga vilianza tangu kikosi hicho kilipokuwa Malawi kabla kurejea Dar es Salaam, na ambapo nyota mmoja kikosi hicho amefichua siri kwamba viongozi wamewaambia wachezaji wote akiwemo Pacome Zouzoua, Maxence Zengeli, Clement Mzize, Djigui Diarra na kila mmoja kuhakikisha Jumamosi ushindi unapatikana na kufuzu hatua ya makundi. Na Yanga itakuwa mwenyeji wa Silvers Strikers katika mechi ya marudiano kuania kufuzu hatua ya makundi ya michuano hiyo itakayochezwa Jumamosi Oktoba 25, 2025 kuanzia saa 11 jioni kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Na Yanga inayoingia uwanjani ikiwa imetoka kufungwa bao 1-0 dhidi ya ugenini dhidi ya Silvers ya kule nchini Malawi, inahitaji ushindi wa angalau tofauti ya mabao 2-0 ili kufuzu hatua ya makundi kwa msimu wa 4 mfululizo kwenye mashindano ya CAF baada ya 2022-2023 kufanya hivyo upande wa kombe la shirikisho Afrika, kisha 2023, 2024 na 2024-2025 upande wa ligi ya mabingwa Afrika. Na nyota mmoja wa kikosi cha kwanza ndani ya Yanga kicheza nafasi kiungo amefichua kwamba kabla ya kuanza safari ya kurudi Dar es Salaam Jumatatu hii kulifanyika kikao kifupi na uongozi wa juu wa timu hiyo, ukawanyoshea maneno kuwa kuna ulazima kwao wachezaji kubadilika. Na kwa mujibu wake, mabosi wa Yanga walioambia wachezaji hao kwamba licha kumuondoa kocha Romain Folz, lakini hata hawao wachezaji hawakucheza pia vizuri na mechi ya marudiano ipo kwenye mikono yao, lazima wafanye kweli wafuzu katika hatua ya makundi. Na nukuu kile ambacho alizungumza kiungo huyo: huu mchezo upo kwenye mikono yetu. Tulioambiwa kule Malawi sio maneno rahisi, ndio maana unaona tulivyofika. Tulikubaliana hakuna kuongea na yeyote, akili iwe kwenye mechi hii ya Jumamosi. Tumeambiwa tuamke, viongozi hawakufurahi tulivyocheza. Hata kama wamemuondoa kocha, uongozi hautaki kusikia tunatolewa na hawa jamaa, mwisho kunukuu. Na beki wa timu hiyo licha ya kuthibitisha hilo amesema umakini kwenye mechi ya marudiano utakuwa mkubwa, hasa baada ya kuhakikishwa kutakuwa na bonus nzuri. Na beki huyo amesema wao kama wachezaji wameendelea kusisitiza juu ya kupigania ushindi kwenye mechi hiyo iliyobeba hatima yao kimataifa msimu huu. Nikinukuu: ni kweli hayo ulioyasikia, lakini tunajipanga, haitakuwa rahisi, lakini tutakuwa makini, hasa tunahamasishana sana huku kambini. Na siku Jumanne Oktoba 21, 2025 kikosi cha Yanga kiliingia kambini, ikiwa ni baada ya Jumatatu Oktoba 20, 2025 kuwasili nchini kikitokea Malawi kilikochapwa bao 1-0 na Silvers Strikers. Sasa katika maandalizi ya mechi hiyo, kikosi cha Yanga hivi sasa kipo chini ya kocha Patrick Mabedi ambaye anakaimu nafasi ya Folz aliyeondoshwa muda mchache baada ya kupoteza mbele ya Silvers Strikers. Na inafahamika kuwa tangu kikosi hicho kiingie kambini, viongozi wamekuwa wakifanya vikao ikiwamo kujadili ujio wa kocha mpya na namna kukabiliana na Silvers Strikers na kushinda katika dimba la Benjamin William Mkapa. Nifikie nukta hapo, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwa wengine pia waweze